Bwana Yesu asifiwe. Mjambo asubuhi ya leo. Karibuni sana katika ibada hii ya Kiswahili. Shukran sana kwa kujiunga nasi katika ibada ya leo. Natumai mzima na ubuheri wa afya popote ulipo. Jina langu ni Lawrence Chege. Na tumaini langu katika maisha ya sasa na nitakapolala kaburini ni Kristo pekee. Kwa kuwa ameniokoa kwa neema. Na tunaendelea kulisikiza neno kutoka kitabu cha Yohana. Na ndugu Mutweri ataweza kutuhubiria baada ya muda usio mrefu. Kwa sasa na kusihi kama upo karibu na Biblia yako, ukaweza kufungua nami Zaburi 100. Na tusome. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, limhidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Rehema zake ni za milele. Na uaminifu wake vizazi na vizazi. Asubuhi ya leo tunamfanyia Bwana shangwe kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba. Na yeye ametufanya tuwe watu wake. Rehema zake ni za milele na uaminifu wake ni kwa vizazi hadi vizazi. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa maana tunaweza kuja kwako. Tunakushukuru kwa kuwa tunaweza kufanyia shangwe wewe Mungu uliye nguvu yetu. Tunashukuru kwa kuwa tunaweza kuabudu. Tuende kwa nani ila wewe? Kwa kuwa wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Ingawa tumetawanyika kimwili, tunaomba ukatusaidia kukuabudu wewe, kukusujudu wewe na tukaweza kuyaangaza macho yetu kwako. Tusaidie leo kulisoma neno lako, kuimba neno lako, kuhubiri neno lako, kuomba neno na kutafakari neno. Maana neno lako li hai, lina nguvu, lina ukali na linachoma. Tunaomba litambue mawazo na maksudi ya nyoyo zetu. Na ikufurahishe kutufunza, kutuonya makosa yetu, kutuongoza na kutubadilisha katika haki. Tuomba neno lako liwe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Tuwezeshe kulishika neno hili la uzima. Tunaomba haya kupitia kwa mwanao aliye mkombozi wa maisha yetu, Yesu Kristo. Amina. Tunawakaribisha wenye sifa ambao watatuongoza na wimbo ambao unaitwa Cha Kutumaini Sina. Cha Kutumaini Sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mwambani
salama. Damu yake na sadaka. Nategemea daima. Yote chini ya kisha. Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Nikitwa hukumuni, roho nini na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Kwa Yesu mimi na we, mimi na we. Atuonyesha njia yake. Imo tuoni na mwenyewe. Hapa asema njo. Asanteni sana wanasifa. Na asante kwa kutukumbusha kwamba ya kuwa hatuna tumaini lingine hapa duniani ila Yesu. Na pia kutukumbusha kwamba tuna furaha ambayo tunangoja wakati Mwokozi wetu atakaporejea. Na sasa naomba tukaweza kuomba kwa pamoja. Baba, tunakushukuru kwa Kristo aliye Mwokozi wetu na ndiye patanisho kwa dhambi zetu. Tunakushukuru kwa kuwa tunapoziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, na hata utatuondolea dhambi zetu na kutusafisha kutokana na udhalimu wote. Baba wa rehema, tunaungama dhambi zetu za kutenda na kutotenda, za kiburi, kutokuwa waaminifu, uchafu wa mawazo na matendo, kwa kututumia muda vizuri, kutosema kweli, kutokuwa na bidii katika kazi yako. Baba wa neema, tusikie. Tunashukuru kwa kabisa, tunashukuru kwa kanisa hili. Asante kwa kutuleta pamoja na kutufanya familia moja kupitia injili. Na tunaweza kukuita kwa pamoja
Baba na Mungu wetu. Asante kwa kila mmoja na kazi ambayo yuatenda katika mwili huu wa Kristo. Tunaomba utujalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wako, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wako katika utu wetu wa ndani. Kristo akae mioni yetu kwa imani tukiwa na shina na msingi katika upendo, ili tupate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi. Tupate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Tunashukuru kwa wazee wa kanisa ambao wanazidi kutuchunga na kutusimamia. Si mbali kwa hiari kama Mungu atakavyo. Si kwa kutaka fedha ya aibu, mbali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, mbali kwa kujifanya vielelezo kwetu sisi. Asante kwa kuwa ulifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja na tukae juu ya uso ya nchi yote. Ukatuwekea nyakati ulizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yetu. Asante kwa nchi yetu ya Kenya na viongozi wetu. Tunaomba wanapozidi kuiongoza nchi, uwape uweledi wa mambo, hekima na busara. Tunaiombea nchi hii inapoendelea kupigana na janga la corona. Ukatusaidia tusije tukatoa macho yetu kwako, na kuomba nyoyo zetu zikatulia kwako, wewe uliye Mungu mwenye enzi na anayetawala yote. Tunaomba ukaipa wizara ya afya na wale wote ambao wanafanya kazi usiku kucha hekima kupambana na janga hili. Asante kwa madaktari na wauguzi ambao wako katika mstari wa mbele. Tunawaombea haswa walio miongoni mwetu, Anna Joseph, kwamba utatikiza nyoyo zao na kuwa nao wakati huu. Tunaomba haya kwa jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Kwa sasa tunaingia katika kipindi cha pili ambacho wengi wetu tunakipenda sana, na ambacho ni kipindi cha katikisimu ya Kiswahili, ambao ni kama muktasari wa imani ama mambo ambayo tunayoyaamini sisi kama Wakristo. Na tuko katika wiki ya 31, na swali la leo lina sema hivi: je, tuamini nini katika imani? Je, tuamini nini katika imani? Na ninaomba tukaweza kujibu kwa pamoja. Nitaliuliza tena: je, tuamini nini katika imani? Jibu: kila kitu tumefunzwa na Injili, imani ya mitume, ya ashiria tunayoamini kwa maneno haya. Tunamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristu mwana wake pekee, Bwana yetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka pahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka hapo atakuja kwa hukumu walio hai na watu walio wafu. Tunamwamini Roho Mtakatifu na kanisa takatifu ya waumini wote, na ushirika wa watakatifu, na ondoleo la dhambi, na ufufuko wa mwili, na uzima wa milele. Amina. Kwa sasa tutaweza kuingia katika kipindi cha wimbo, ndiposa tukaweza kulisikiza neno. Kwa damu ya kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la asubuhi ya leo tunasoma kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 27 hadi 50. Nitasoma. Sasa roho yangu imefadhaika. Nami nisemeje? Baba, niokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyofikia saa hii. Baba, ulitukuza jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni. Nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia. Walisema ya kwamba kumekuwa gurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Alianena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi mkutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele. Nao wasema ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa. Huyu mwana wa Adamu ni nani? Basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, iamini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu akaenda zake, akajificha wasimwone. Walakini ijapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana, ni nani aliyezisadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Ndio sababu wao hawakuweza kusadiki. Kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaogoka nikawaponya. Maneno hayo aliyasema Isaya kwa kuwa aliuona utukufu wake, akataja habari zake. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri wasija wakatengwa na sinagogi. Kwa maana walipenda utukufu wa mwanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Naye Mungu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Maana sikuja ili ni uhukumu ulimwengu, ila niokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi asiye yakubali maneno yangu anaye mhukumuye. Neno hilo nililo linena dilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi si kunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayo nena na nitakayo sema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Nalo hili dilo neno la Mungu.
Na wasalimu nyote asubuhi ya leo. Hamjamboni. Asante sana dada Karo kwa kutusomea neno hilo vizuri. Na nitawasii tupate kuziweka Biblia zetu wazi tunapoenda kujifunza kutokana na kifungu hicho tulicho somewa. Jina langu ni Lewis Mutweri, mmoja wa washirika kanisani humu Grace Point. Asante kwa kujiunga nasi asubuhi hii ya leo ili tupate kusikiza na kujifundisha kupitia neno lake Mungu. Wacha na tuombe. Ewe Bwana, ewe mwenye kumtuma Yesu humu duniani afe ili ulimwengu mzima usiangamie, tusaidie siku ya leo tuweze kukuamini kupitia neno lako na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Niongoze ninapoelekeza watu wako kwako kupitia kifungu hiki tulichosomewa. Nisianene mengine ila wazo lako tu. Tunaomba haya tukiamini. Amina. Majuma yaliyopita tumeweza kujifunza mengi kutokana na injili hii ya Yohane. Tumepata kuziona ishara kadha wa kadha ambazo Kristo Yesu amekuwa akiyatekeleza ndiposa watu wakapate kumwamini. Majuma matatu yaliyopita haswa tulipata kumuona Yesu akimfufua Lazaro. Kupitia ishara hiyo, wengi wakiwemo wale ambao si Wayahudi walipata kumwamini Yesu na kueneza habari yake njema. Wengine kwa sababu hiyo pia waliendeleza njama ya kutaka kumuua. Na kufikia hapo, hebu tujiulize haya maswali tunapoendelea. Je, umewahi jaribu kutangaza neno lake Bwana kwa mtu yoyote yule? Na ikiwa ushawahi, je, umewahi kumbana na yeyote yule ambaye ni msumbufu wa kusikiza habari njema ya Yesu Kristo? Ama ushawahi jadiliana na yeyote yule katika mitandao ambaye anapinga vikali habari njema ya Yesu Kristo? Ikiwa mambo haya yamewahi fanyika, ni vizuri ufahamu kwamba Yesu alipingwa vikali pia hata baada ya kufanya ishara nyingi. Ingawa wengi walimuamini kupitia ishara alizotenda, wengine wengi pia vile vile hawakumuamini hata baada ya ishara nyingi alizozifanya. Ishara hizo hazikutosha kuwafanya watu kumuamini Yesu. Kutokana na kifungu hiki tulichosomewa leo, tutajaribu kuona Yesu ndiye mwanga gizani. Atakayemwamini atakuwa wa mwanga. Yesu ndiye mwanga gizani na atakayemwamini atakuwa wa mwanga. Lakini kabla ya hayo, hebu turejelee nini haswa kinachoendelea katika kifungu hiki. Kifungu hiki kinaanza kwa kufadhaika kwa Yesu sana rohoni mwake. Na tukizingatia mstari wa 27, tunamsikia Yesu akisema, sasa roho yangu imefadhaika na niseme nini? Je, niseme Baba usiruhusu saa hii inifikie? Lakini ndio maana nimekuja ili nipite katika saa hii. Yesu anataka sana jina la Baba litukuke. Tunapata kuona tukio ambalo si la kawaida. Sauti kutoka juu mbinguni inasikika ikisema, nimelitukuza na nitalitukuza tena. Waliokuwepo hapo walidhani na kusema ni ngurumo. Wengine pia walisema ni malaika aliongea na Yesu. Yesu anawaeleza watu hawa kuwa sauti hiyo ilitokea kwa ajili ya wao, bali si kwa ajili yake. Kumbuka haya si maneno mageni kamwe. Vile vile Yesu alipomfufua Lazaro alimuomba Mungu na kusema katika sura ya 11 mstari wa 41 hadi 42, na kushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima.
Lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hao waliopo ili wapate kuamini kwamba wewe ndiye uliyenituma. Sauti ile ilikuwa kwa ajili ya wale watu labda wapate kuamini. Yesu anawaeleza watu kuwa wakati wa ulimwengu kuhukumiwa ulikuwa umewadia. Na pia mtawala wa ulimwenguni alikuwa amekaribia kupinduliwa. Pia katika mstari wa 32 Yesu anazidi kusema maneno sawia na yale ya Kayafa ya niheri mtu mmoja afe kwa niaba ya wengi kuliko ulimwengu mzima uangamie. Anaposema tazama na mimi katika mstari wa 32 nami nitakapoinuliwa juu ya nchi nitamvuta kila mmoja kwangu. Aliyasema maneno haya kuonyesha kifo gani haswa angepata kufa. Hata hivyo watu hawakuelewa Yesu alichokuwa akikimaanisha. Hii ni kwa sababu waliishi kudhani kuwa Kristo ni wa kuishi milele humu duniani na hivyo basi hawezi kufa kamwe. Walistaajabishwa sana na maneno yale ya Yesu. Mwana wa Adamu anapasa kuinuliwa. Ningependa kusisitiza pia kuinuliwa kwa Yesu hapa haimaanishi jinsi wengine wetu wamekuwa akichukulia wanapoomba au hata wanapoabudu kupitia nyimbo wanaposema tunataka tukuinue siku hii ya leo Yesu tunapokuja mbele zako. Watu hawa hapa katika hiki kifungu walishangaa kuwa ni nani yule Yesu aliangazia alipotaja mwana wa Adamu. Kumbuka walikuwa wamesoma katika sheria za Mungu kuwa mwokozi angeishi milele. Lakini Yesu aliwaeleza kuwa mwanga bado ulikuwa na wao kwa muda mfupi na walistahili kutembea kama bado wangali na mwanga ili giza lisiwapate, kwa maana yeyote atembeaye gizani hajui aendako. Yesu anazidi kueleza kuwa mstari wa 36 walifaa kuamini kwa wakati ule bado aliokuwa na huo mwanga ili wapate kuwa watu wa mwanga. Punde tu hivi aliposema maneno haya tunamuona Yesu akikwenda zake na kujificha mbali na wao. Na kuanzia mstari wa 37 tunapata kuona kuwa hata baada ya Yesu kutenda ishara nyingi machoni pa wanadamu kuna wale ambao hawakumuamini. Viongozi wa sinagogi na Mafarisayo wamekuwa wakimpinga Yesu. Kufikia sasa wameshaona ishara nyingi kama vile ishara ya kugeuza maji kuwa divai, ishara ya kumfanya kipofu kuona, ishara ya kumfufua Lazaro na ishara nyinginezo alizofanya Yesu. Kutoamini kwao ilikuwa ili kuyatimiza maneno yale ya nabii Isaya anaposema katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza, Bwana nani aliyeuamini ujumbe wetu na uwezo wa Bwana umedhihirishwa kwa nani? Na kwa sababu ya kutoamini kwa hawa Mafarisayo, nabii Isaya alikuwa tayari ameshasema kwingineko katika mstari wa 6 katika sura ya 6 mstari wa 10 kitabu hicho cha Isaya, Mungu amewafanya vipofu, amezipumbuza akili zao wasione kwa macho yao, wasielewe kwa akili zao, wala wasimgeukie Bwana ili apate kuwaponya. Nabii Isaya alianena maneno haya kwa sababu alikuwa tayari ameuona utukufu wa Yesu miaka nyingi hata kabla ya kuja kwake humu duniani. Lakini kwa Mafarisayo hawa Mungu amewafanya vipofu. Hata baada ya ishara bado hawajapata kuamini. Hii haimaanishi kuwa basi sisi tukimbilie ishara. Kuna wale wenye kufanya ishara siku hizi lakini pia hawamuamini Yesu. Ni jambo la kushangaza kuwa wale viongozi wa Wayahudi ndio walimwamini Yesu, lakini ingawa walimwamini Yesu kwa sababu ya Mafarisayo
hawakumkiri huyu Yesu hadharani. Waliogopa kwamba wangetengwa na sinagogi. Walipendelea kusifiwa na watu kuliko kusifiwa na Mungu. Walipendelea kuwafurahisha watu zaidi badala ya kumfurahisha Mungu zaidi. Na katika mistari ya 44 kuendelea, Yesu mwenyewe anawaambia watu kwa sauti kubwa, mtu anayemwamini hamwamini yeye tu, ila anamwamini pia yule aliyemtuma. Anasisitiza kuwa yeye ni mwanga na pia yeye amekuja ulimwenguni ili wote wanaomwamini wasibaki gizani. Anazidi kuonyesha kuwa yeye alikuja ulimwenguni kuokoa. Kwa wakati ule yeye alikuja kuokoa na bali si kuhukumu. Yeyote ambaye hamuamini anawaeleza kuwa watapata kuhukumiwa na yeye baadaye, ila si kwa wakati ule ambao alikuja kuokoa. Hebu tusidanganyike kwamba Yesu si wa kuhukumu, kwa sababu mistari ya 47 na 48 inaashiria wakati. Wakati ule Yesu alikuwa akizungumzia ni wakati ule ambao angekuja kufa ili kuokoa ulimwengu usije ukaangamia ikiwa ulimwengu ungemwamini. Ninasema haya kwa sababu tukizingatia sura ya 5 mstari wa 22, Yesu anasema wazi, Baba hamuhukumu mtu yeyote. Shughuli yote ya hukumu anamkabidhi Mwana ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile walivyomheshimu Baba. Tumepata kusikiza na kufuatilia tukio hilo katika kifungu hiki. Hivyo basi tufanyeje? Sisi kama watu tunaoishi katika karne hii ya 21, yatufaa tufanyeje kutokana na maandiko haya ya leo? Kwanza, tumwamini Yesu ambaye ndiye mwanga. Tumwamini Yesu ambaye ndiye mwanga. Na nikisoma mstari wa 36, basi wakati mnao huo mwanga, muamini ili mpate kuwa watu wa mwanga. Baada ya kusema maneno hayo, Yesu alikwenda zake na kujificha mbali na wao. Kuna Wakristo wengi ambao usema, hebu tusizingatie dini, cha umuhimu ni kuwa tunamwabudu Mungu mmoja. Wacha niwaeleze dhahiri shahiri na kwa kinagaubaga kuwa yeyote ambaye hamuamini Yesu Kristo hamuamini Mungu wa kweli pia. Yesu si mmoja wa kujaza pengo katika dini fulani. Ninasema hivi kwa sababu mara nyingi tunapenda usawia, na mara nyingi katika kuiombea taifa letu hadharani kwa Mwenyezi Mungu, tunachagua watu wa dini tofauti tofauti kuomba pamoja ili miungu wa hizi dini tofauti wakapate kusikiza maombi yetu sisi kama Wakenya. Lakini hebu tujue kwamba Mungu ni mmoja, na sharti tumwamini Yesu ili tuwe watu wa mwanga. Yesu ndiye mwanga, na kwa hivyo tuamini katika mwanga. Sisi wa Kristo tunaye mwanga ambaye ni Yesu. Ili tuwe watu wa mwanga, hatuna budi kumwamini Yesu. Jambo la pili, tusipendelee kusifiwa na watu, bali tupendelee kusifiwa na Mungu. Tusipendelee kusifiwa na watu, bali tupendelee kusifiwa na Mungu. Tazama nami mstari wa 42 na ule wa 43. Nitasoma. Hata hivyo, wengi wa viongozi wa Wayahudi walimuamini Yesu. Lakini kwa sababu ya Mafarisayo, hawakumkiri hadharani kwa kuogopa kwamba watatengwa na sinagogi. Walipendelea kusifiwa na watu kuliko kusifiwa na Mungu. Yesu hapendezi kamwe na wanaopenda kusifiwa na watu kuliko wanavyopenda kusifiwa na Mungu.
Hii ndio sababu tukirejelea mstari wa 25 anasema anayependa maisha yake atayapoteza. Anayechukia maisha yake katika ulimwengu huu atayaweka kwa ajili ya uhai wa milele. Yatufaa tumkiri Yesu pia hadharani pasipo uoga wowote. Tusiwe wenye kujali sana kusifiwa na watu, bali tuwe wale wanaojali sana kumfurahisha Mungu peke yake tu. Hebu tusiwe kama watu wale wakutoamini wanapotangaziwa injili. Watu wale wasumbufu wakupinga Yesu vikali wanapohubiriwa. Tukumbuke kuwa ni rahisi sana kuwafurahisha watu zaidi ya kumfurahisha Mungu. Mara nyingi sana tunapata aibu kumkiri Yesu hadharani. Tunapenda kuwafurahisha watu kwa kutomkiri Yesu hadharani. Miaka michache iliyopita sikupenda hata kidogo mtu aliponitamkia Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa pamoja na rafiki zangu ambao hawakumjua Mungu, mara nyingi nilisita kujibu amina ama Yesu asifiwe, ama Yesu asifiwe zaidi, ili wale rafiki zangu wasibaki wakinicheka. Niliona haya sana. Yeyote anayedai kumwamini Yesu lakini hawezi kamwe kumkiri Yesu hadharani hana tofauti hata kidogo na yule ambaye hamuamini Yesu. Wote hao wako mbali na Yesu. Kuna vitu au mambo ambayo tumeyaweka sana kipaumbele kuliko Mungu muumba wetu. Labda ni marafiki, hao pia wapenzi wetu. Tunataka kusifiwa na rafiki zetu kuliko kusifiwa na Mungu. Tunataka kusifiwa na wapenzi wetu zaidi ya vile tungependa kusifika na Mungu. Hebu wapendwa, tuwe wale wanaopenda kusifika na Mungu kuliko kusifiwa na wanadamu. Jambo la tatu na la mwisho. Kunayo hukumu. Kunayo hukumu. Na tutaangazia mistari ile 47 na 48. Anayesikia maneno yangu lakini hayashiki, mimi sitamhukumu. Maana si kuja kuhukumu ulimwengu bali kuuokoa. Asiyeyashika maneno yangu anaye wa kumhukumu. Neno lile nililosema ni hakimu wake siku ya mwisho. Na kama Yohane katika sura ya 5 mstari wa 22 anavyotuarifu, Baba hamhukumu mtu yeyote. Shughuli yote ya hukumu anamkabidhi Mwana, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Yesu tayari alikuja kuiokoa dunia mara ya kwanza alipokuja. Wale ambao wamemwamini kuwa alikufa yeye ili wao wapate kuokoka hawatahukumiwa na Yesu. Wale wasiomwamini na wanampinga Yesu siku moja watahukumiwa. Yesu atarudi duniani mara ya pili. Wakati huu hatakuja kuokoa, bali atakuja kuhukumu wote wasiomwamini. Je, umemwamini Yesu? Umemwamini Mwanga? Ikiwa bado hujamwamini, je, ungependa kumwamini? Unayo nafasi ya kumwamini hata siku hii ya leo. Kata kauli hiyo jameni. Unaweza kuwasiliana na viongozi katika kanisa hili la Grace Point pia kuelewa swala hilo zaidi. Unaweza kuwafikia katika nambari labda pale mtandaoni utakazozipata. Tafadhalini wapendwa, tuzidi kukumbuka kuwa Yesu ndiye mwanga gizani aliyekuja kutukomboa sisi. Tumwamini yeye ili tuwe watu wa mwanga. Yesu ndiye mwanga gizani aliyekuja kutukomboa sisi. Kwa hivyo tumwamini yeye ili tuwe watu wa mwanga. Hebu na tuombe.
Yesu Kristu, mwana wa Mungu. Wewe ambaye ulifadhaishwa rohoni mwako. Wewe ambaye ulitukuzwa hapo awali. Umetukuzwa sasa na utatukuzwa hata milele. Wewe ambaye ni mwanga gizani. Tunakuomba utufumbue macho yetu tuwe watu wa mwanga. Tunakuomba uyageuze mioyo yetu migumu tupate kukuamini wewe. Tusaidie kukuamini wewe ili tupate uhai wa milele. Amina. Santeni. Asante sana ndugu Mutweri kwa kutukumbusha mambo haya matatu ambayo ni muhimu sana. Na kutuliza kana kwamba tumemwamini Yesu kama mwanga. Na kama tuna wafurahisha wanadamu kuliko Mungu. Na pia jambo ambalo mara mingi hupotea katika akili yetu, kunayo hukumu. Na swali ambalo Mutweri ameuliza ndilo bado nitauliza tena. Je, umemwamini Yesu katika maisha yako? Naomba uchukue dakika moja ukaweza kutafakari hayo. Asante Yesu kwa kuwa wewe ndiye mwanga. Asante kwa kuwa wewe ni nuru yetu na pia ya dunia nzima. Na tunaomba ukaweza kutusaidia kumfurahisha Mungu na kutii njia zake. Na ukaweza kutusaidia pia kuishi maisha yetu kwa njia ambayo ni ya kumfurahisha Mungu. Na sasa taweza kuwakaribisha na sifa na watatusaidia kuimba wimbo ambao msalabani mwa Mwokozi. Mwokozi wangu akaniokoa mpenzi.
Tuashukuru Mungu sana kwa kujiunga nasi, kwa wewe kujiunga nasi katika ibada hii ya Kiswahili. Shukrani kwa kiongozi wetu wa ibada, ndugu yetu Lawrence, na pia mhubiri wa leo ndugu yetu Lewis. Natumai muweza kulisikia neno pale popote ulipo na kuweza kulizingatia. Iwapo hujamwamini huyu Yesu, ni vyema uweze kumwamini. Na iwapo umemwamini, basi si mwisho. Tunaendelea kumwamini hadi siku ile ya mwisho atakaporejea, basi kutuchukua na tuwe naye. Kusema tu ya kwamba asante kwa vile umeweza kutenga muda wako na kuendelea kuwa nasi katika ibada hizi za Kiswahili. Kanisani bado tuko wazi kwa ajili ya kuweza kushughulikia iwapo utahitaji msaada wote kutoka kwa wazee wa kanisa. Basi nambari ya simu iko pale, unaweza kuwasiliana nasi. Pia kusema kwamba asante kwa matoleo ambayo mnaendelea kutoa kwa ajili ya huduma hii, na tunaomba tuzidi kuwa na ule ukarimu, tuzidi kuwa na ile hali ya kujitolea kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ameweza kutupa kufanya katika sehemu hii ya Kikuyu. Niweze kusema kwamba mwezi wa nane unapoanza, ni wakati wetu kuweza kufanya kazi ya uinjilisti. Tunataka kuwafikia wengi na injili yake Yesu Kristo, wale wasiomwamini waweze kumwamini, wale ambao labda kwa njia moja au nyingine wana yumba yumba, imani yao inafifia, tuweze kuwapa injili Yesu Kristo ili aweze kumwamini na kuzidi kujengeka katika imani yao. Kwa hivyo na kusihi ya kwamba uweze kujiunga nasi tunapowafikia wengi na injili ya Yesu Kristo. Kile unachoweza kufanya ni kuweza kurekodi testimony, ushuhuda wako. Rekodi ushuhuda wako, jinsi vile wewe ulivyoipokea injili, jinsi vile wewe ulivyokuwa Mkristo, na maisha ya Kristo yamekuwa vipi hadi wakati huu. Tunataka tuweze kuwa na hizi jumbe nyingi sana, ushuhuda mwingi sana kutoka kwetu, ili tuweze kushiriki na wengi ambao hawajamfahamu Yesu Kristo. Kwa hivyo uweza kurekodi kama unaweza pale nyumbani, au wasiliana na wanamedia, ndugu yetu Ken na Anthony, na wataweza kukuambia vile unaweza fanya hii kazi. Tunataka kuweza kuwafikia wengi. Kama unaweza, kuna wale majirani wako, wale labda watu unafanya nao kazi, watu tofauti tofauti, watu wa familia yako, basi wachatumia huu mwezi wa nane unaokuja kuweza kuwafikia na injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tushukuru sana kwa hilo, na tunaomba tuweze kuwa na ule moto wa kuweza kuwafikia wengi na injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bado hatujafungua kuweza kukutana kama kanisa, lakini tutazidi kuwasiliana nanyi. Wazee wa kanisa watakutana na wataweza kuwasiliana nasi kuweza kujua litakalotokea kuendelea mbele. Basi tumefika tamati, wacha tumalize kwa haya maneno kama yalivyosemwa na Yesu Kristo kwa umati uliokuwa ukimfuata. Pia ni maneno ambayo ni ya manufaa kwetu. Mistari ambayo imehubiriwa pale, mstari wa 35 na 36 katika Injili ya Yohana 12. Wacha niweze kuosomea. Basi Yesu akawaambia, na pia anatuambia sisi, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Tunayo nuru Yesu Kristo, basi tumwamini yeye aliye nuru na tuwe wana wa nuru. Tumalize kwa neema. Na neema Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Amina.